Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya KTS kwa kuzidi kuitazama runinga hii. Manake mara hii tupo Urusi kuhakikisha kwamba tunafanikisha uchanganuzi wa moja kwa moja kuhusu nani anatamba, nani ambaye anachemsha katika michuano hii ambayo ilikuwa imesubiriwa na wengi wa mashabiki wa kabumbu. Na bila shaka studioni nimo na wachanganuzi wangu ambao wananisaidia kidogo kutatavua mawili matatu kuhusu na michuano hii ambayo bila shaka najua inazidi kuibua tumbo joto miongoni mwa mashabiki. Yupo Papa Leonard Mdinyu, yupo Coaches, na vile vile yupo Ramadan Omar Sigomba ambao watakuwa wanafanikisha mpango mzima. Kwa haraka haraka nikianza nawe Papa Leonard Mdinyu, uangalie Ujerumani. Mara 9 wamebisha mlangoni mwa Mexico lakini hamna bao. Mexico wamebisha mara 4 bao 1. Mchono huu umeonaje? Ni mchono ambao umekuwa wa kuridhisha zaidi hasa kwa upande wa Mexico. Maanake timu yote kwa ujumla imeweza kushirikiana kuanzia safu ya ulinzi hadi safu ya ushambulizi na wakaweza kupata ushindi angalau ushindi ambao ni muhimu zaidi, maanake ni mechi ndio mwanzo tu wa mechi za kombe la dunia. Na mwenzangu Alphonse, nitakuuliza kwamba iangalie Ujerumani ni mabingwa watetezi, wameingia katika kombe hili wakitarajia kwamba watazidi kuimarisha yale matokeo yao ambao waliandikisha katika mwaka 2014. Na nasema hivi makusudi manake uangalie katika mechi zile za kujipima nguvu hawajapoteza mechi yote. Sa unafikiri kwamba Joachim Löw kidogo alipotea wapi? Nasema kupande Ujerumani wajakuwa na ile bahati luck ilikuwa pande yao kwa mechi ya leo. Tumeona Mexico walikuwa na nafasi finyu sana but wametumia ile moja ambayo walipata. Ingawa Germany walikuwa na nafasi vingi kuliko Mexico, lakini utapata Mexico walikuwa na nafasi vingi vya wazi kuliko Ujerumani. Ujerumani wamejaribu kutafuta nafasi wazi but defense ile ya Mexico ilikuwa imezuia kwa ustadi. Ilikuwa iko shwari. Mexico walipata nafasi kadhaa za wazi na walitumia moja. Na tukiangalia Joachim Löw, kikosi chake kimekuwa sawa. Naweza sema maybe kwa sababu maybe ni mechi ya kwanza na wako maybe wako mtarajia Mexico ingia wacheze mechi kama hiyo. Naweza sema maybe bado wana nafasi. Sigomba, nitaja kwako haraka upesi kabla tujia kwenda kwenye mapumziko. Ulisema kwamba mfumo huu ambao alitumia Joachim Löw wa 4-2-3-1 alikuwa analenga jambo fulani. Je, unafikiri kwamba mfumo huu uliweza kumsaidia Joachim Löw na wachezaji wake kwa jumla? Kulingana na mimi naweza sema kwamba mfumo huu haukuzalisha matunda kama vile nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu ukiangalia, lakini mfumo huu pia umewezesha Germany kucheza mchezo mzuri. Kama sinadhani kila mtu ameona kwa sababu gani shida ya Germany. Ukiwa na mfumo huu haufai kupoteza mpira katika sehemu ambazo labda zitaleta utata. Ukiangalia bao la kwanza, Ujerumani waliweza kupoteza mpira na Mexico walifanya mashambulizi ya kushtukizia ambayo yalizalisha bao la kwanza. Lakini vile vile mfumo huu uliweza kutengeneza nafasi nyingi sana kwa upande wa Germany. Sema tu tatizo la Germany hawakuwa wanataka ku cross mpira na pia wanataka kugonga gonga hadi kwenye kisanduku kile cha Mexico. Lakini iwapo wangeweza labda kupiga matobo yale ya mbali, nadhani angezalisha matunda. Lakini pia kumbuka pia tunamfahamu Mjerumani ndio ambaye anapenda kupiga ile mpira tunaita counter attack kama mashambulizi ya kushtukizia. Ni Mjerumani ambaye anajulikana kwa mpira huo. Lakini tukiangalia siku ya leo, Mexico ndiye amechukua mpira wa Mjerumani akaucheza. Halafu ni kama Mjerumani akachukua mpira wa Mexico akaucheza. Hiyo ndio mchana, kuna kitu ambacho Ujerumani umefanya ambacho kimewafanya kupoteza mchezo huu. Wamekuwa wakiacha nafasi nyingi pale nyuma. Pale nyuma wamemwacha Boateng peke yake. Boateng peke yake hawezi chochote, manake kuna Lozano pale ambaye amefunga bao lile la pekee. Ameweza kuachwa peke yake na yule Chicharito pia. Chicharito pia pale alikuwa na pace. Jimenez pale tunamuona. No. Jambo hilo ambalo limeweza kufanya Ujerumani kuweza kusha zaidi, manake wamesahau kuzuia alafu wameenda kushambulia zaidi. Nitakuuliza hili kwa haraka upesi, mwangalie Joachim Löw alipokuwa anateua kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani. Alimtema Leroy Sané ambaye alikuwa ni
kiungo matata sana wa klabu ya Manchester City pale nchini Uingereza. Badala yake hakuna na Drexler. Hii leo Drexler mchezo wake unadhania kwamba Leroy Sané angekuepo katika mtanange wa leo kungekuwa na mabadiliko yote? Naweza sema kuwepo kwa Leroy Sané kungesaidia sana. Kwa sababu kiangalia Julian Drexler alikuwa anaweza ile ku retreat aribu kusaidia defense. Tunamjua Sané hayuko vile vizuri kwa ku defend baada ya kwa mzuri kwa kushambulia. Na ukiangalia kinyo ilikuwa inasumbua Ujerumani leo ilikuwa ni between transit between defending and attack ndio ilikuwa inaleta shida kwao sana. Ningependa kutofautiana na mwenzangu kwa sababu ukiangalia mchezo leo kama kweli basi Drexler alikuwa anasaidia kivitu kwa ulinzi. Yeye basi kulitokea bao. Cha muhimu ilikuwa ni kupata bao si ku defend sana. Bao na kosa lilitokea katikati ya uwanja. Mpira ulipotezwa central midfield. Kumbuka yeye anacheza kwenye flank. Kuna jambo pale. Sane mchezo tumpe Singombo wakati kidogo. Mchezo wa Sane. Sane kando na kasi. Sane pia anaweza kupenya ndani kabisa. Umegundua mchezo leo kwamba Drexler mtu ameopen yeye bado ana hold mpira lakini Sane pasi. Lakini Sane Sane simbunifu kwa macho yake anaweza kupeana pasi ya kuzalisha mabao kama venye alikuwa akifanya Manchester City. Kwa hiyo leo Drexler kulingana na mimi amechemshwa kwa sababu gani? Crosses zake, pasi zake yani haziko zinasema. Hivi unasema nini mwenzangu Leonard Mdenyi ni kwamba Drexler na Leroy Sané kidogo ni maji na mafuta. Kitu ambacho umeweza kukosea mahali manake Leroy Sané Julian Brandt ndiye ambaye alichukua mahali pa Leroy Sané. Manake ukiangazia kikosi ambacho nani Joachim Löw alikuwa anateua alimwacha Leroy Sané kwa sababu ya Julian Brandt. Hakumwacha Drexler kwa sababu ya nani Leroy Sané. Wajua kuna kitu ambacho huyu Leroy Sané anacho. Leroy Sané si mbunifu. Lakini ukiangazia Julian Brandt hata kuna bao ambalo ameonyesha amekuja amepiga pasi amepiga crossing amepiga mashuka na jaribu attempt. No, hilo ndilo ambalo Leroy Sané ametofautiana zaidi na Julian Brandt. Na tukumbuke kocha Joachim Löw pia alisema reason yake ya kuamua kumwacha Sané nje alisema ni mchezaji ambaye anaweza cheza like sehemu moja pekee. Anaweza cheza tu hiyo wing moja ile upande mwingine anampatia shida. Lakini ukiangalia nani Drexler alijaribu huko amejaribu katikati pale tena akichebadilisha nozzle amejaribu ile upande mwingine. Ni ile tunaweza sema maybe bahati iko kwake leo. Wajua nitawauliza hili uangalie Ujerumani ni mabingwa watetezi. Uhispania mwaka 2010 waliingia katika kinyang'anyiro hicho mechi ya kwanza walipoteza. Je, huenda jambo hili likawapa matumaini ya Ujerumani kwamba watajirudi katika michuano ifuatayo? Usichukulie bahati ya mwanzio ukajiwekea. Hiyo ndakwambia hii kabumbu. Na wakati ambapo naingia kiwanja usema tu fulani alipoteza mechi yake ya kwanza ati mimi pia nitapoteza. La. Alafu pia tunafaa tukumbuke kwamba hata siku zote naona mtakubaliana na mimi kwamba tukisema siku njema inaonekana asubuhi. Na pia ukiangalia ukifananisha Uspanyola na Ujerumani naweza kuambia kwamba sisi siku zote ni Jumapili. Maana leo jinsi walivyocheza ule mchezo leo wameonyesha wazi kwamba wamedhoofika katika defense. Na timu yote inaweza chukua hiyo kama advantage ili kuadhibu baadaye. Kwa hiyo Ujerumani vile walivyocheza leo hususan katika upande wa ulinzi haijaridhisha. Na haimaanishi kwamba basi watachukua kwa sababu Spanyola ilifanikia. Mwangalie Thomas Muller mwaka 2014 tulimuona kitamba sana, alitesa, alifanya kila ambacho anakijua vizuri. Mtanange wake wa kwanza kabisa dhidi ya Mexico kidogo hajafanya kila ambacho kwa mtakitarajia. Pengine Thomas Muller kidogo tatizo liko wapi? Mimi nadhani kwamba Thomas Muller ndiye mchezaji ambaye pia angeweza kutolewa nje mapema zaidi. Maanake hakuonekana kwa mchezo hata kidogo. Maanake kuna asilimia kubwa ambayo Ujerumani walikuwa wanamhitaji mchezaji kama Thomas Muller katika mchezo ule lakini hakuonekana. Ukiangalia crosses za juu Thomas Muller tumemzoea kwamba yeye ndiye mchezaji ambaye hutumia vichwa kufunga. Kabisa. Lakini mara hii hakuweza kuonekana hata kwa kile kisanduku mara mingi. Alikuwa nje zaidi. Alafu ukiangazia kwamba timu ya Ujerumani kwa jumla yafaa kulaumiwa manake
wao wote wameweza kucheza mchezo ambao haukuwa kuridhisha, manake ukiangalia wamempa sana Mexico kutawala mechi nzima. Utawala mechi umeenda kwa Ujerumani katika mechi za mchezo wa kushtukiza, wameweza kutawala zaidi kushinda Wajerumani kabisa. Naam, mwangalie hivi Chicharito, Javi Hernandez amesumbua sana beki ya Ujerumani. Nafikiri Ujerumani Joachim Löw na benchi nzima la kiufundi wafanye nini leo kuhakikisha kwamba ile safu ya ulinzi ina makinika zaidi katika mchezo unaofuatao. Niliona pale wana Mexico walikuwa wanacheza na Javi Hernandez pamoja na Jimenez, ni kama walikuwa wanacheza ile false 9 kwa sababu utapata wakati mwingi Hernandez alikuwa anafanya ile ku drop back, anachukua ile mpira anapiga touch moja kwenye wing, inageuza upande mwingine kwa Jimenez ama Lazano. Na hapo ambapo ndio walikuwa wanaweza kutawanya ile defense ya Ujerumani. Na ndio ilikuwa nguvu yao sana. Ameweza kufanya like kuna kitu kimoja ambacho Joshua Kimmich ameweza kufanya. Joshua Kimmich anapanda na ajisahau nyuma. Na huko ndipo ambapo Lazano alikuwa anatumia zaidi. Na hilo ndilo ambalo Joachim Löw anafaa kuangazia zaidi. Unajua, nafikiria Kimmich ni kama alikuwa anafanya kitu hichi kama alivyokuwa anafanya katika wakicheza kile kiputu cha klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Real Madrid. Lakini unaona kuna tofauti kubwa sana kwa sababu hapa tunaongelea kuhusu work. Ni lifetime, yani ni a chance yenye inakuja baada ya miaka 4. Kwa hiyo kulingana na mimi Kimmich hakuwa anapaswa sana kuenda sana mbele paka na sau nyuma kuna tukia nini. Hiyo ndio ilihatarisha especially kwa hiyo hiyo safu ya ulinzi. Sasa kuna kitu ambacho huyu Joachim Löw amefanya. Wajua alikuja na mfumo wa 4 huku nyuma, 4-2-3-1, lakini akiingia mchezoni alibadilisha ikawa 3-4-3 kitu kama hicho. Manake ukiangalia Joshua Kimmich sasa aliweza kwenda katikati na kuweza kufanya mashambulizi. Lakini alikuwa anaenda zaidi na kusahau kwamba anafaa kurudi pia zaidi. Na pia tumpatie kongole goalkeeper wa Mexico, Guillermo Ochoa, kwa sababu tukiangalia kwenye kipindi cha kwanza Toni Kroos aliweza kupiga mashuti karibu mawili hivi ambayo alikuwa target, lakini alikuwa anaona pia beki ile la Mexico pia ilikuwa iko shwari leo. Pia tuwape kongole kwa sababu mpira yote ambayo Ujerumani ilikuwa inajaribu kupenyeza haikuwa inaweza kupenya. Waliweza kusimama tisti. Kuangalia Mexico ama huo mchano mzima kwa jumla ulianza kwa kasi sana. Lakini kipindi cha pili kidogo kasi iliweza kurejea chini. Je, unafikiri kwamba Mexico walirudi katika mchano huo akisema kwamba tushapata bao, sasa tutulie? Kuna kitu ambacho Mexico wamefanya, walijua kwamba wakiendelea na kasi ile hawatomaliza mchezo. Watapea Ujerumani ile nafasi ya kuwafunga. Manake ukiangalia Mexico walikuwa pia wanaenda alafu wanarudi wote. Sasa ile pumzi iliweza kuishia katika kipindi cha pili, wakajua kwamba iwapo hatutakaa nyuma ili tuone Ujerumani wakicheza mpira, basi kipindi cha pili hatutokimaliza vizuri. Mchezo kama huu pia unahitaji mpira wa kujami. Ndio Mexico walitumia katika kipindi cha pili. Kwa sababu ukishapata bao, unajua ukifunguka kiasi hivi unaweza kabisa. Sasa inaitwa tactical, kwa tactical. Kwa sababu kivyovyote vile walikuwa wanafaa wasifungwe bao. Epoko umeshapata bao moja, cha muhimu ni wasifungwe bao. Nadhani waliweza ku defend vizuri na wakamaliza mchezo kama ni washindi. Mchano unaofuata Ujerumani ataona kipiga dhidi ya Uswidi. Sijui hivi hivi Ujerumani atakuwa anaendeleza matokeo yake mabovu au pengine atajirudi na kuhakikisha kwamba anafanya kweli katika mtanange hii. Nafikiri Ujerumani lazima wakuje na mabadiliko zaidi. Kwangu ningependelea mchezaji Thomas Muller asianzishe Umeti, badala yake wamwanzishe Julian Brandt tumuone. Kwa sababu amepewa fursa kidogo na ametuonyesha na kitu ambayo anaweza onyesha kwenye kipute hiki. Apewa nafasi aanze. But kwa wachezaji wengine nimeona walikuwa sure ambao walianza. Ni Thomas Muller tu ndiye atuonyesha kwa sababu tunamjua Thomas Muller amecheza nini World Cup mara mbili zikifuatana, amefunga magoli 5. Ni mchezaji ambaye tunamjua kwa hii world stage, lakini hajatuonyesha hiyo bado. Anaweza pumzishwa tumike maybe kama sub, kwa sababu pia Sweden atakuwa anakuja kwa hii group.
wakijua anacheza na mabingwa. Mwaka 2006 Ujerumani dhidi ya Uswidi ilikuwa mabao mawili kwa bila upande wa Ujerumani. Matokeo yale yalimwendea Ujerumani kwa hisani ya Lukas Podolski. Na kwa sasa, na ilikuwa mechi ya makundi tu bado, na kwa sasa nadhani Uswidi wameweza kusoma jinsi ambavyo Mexico wameweza kufanya dhidi ya Ujerumani. Na nadhani mechi itaweza kubadilika zaidi hata soko upande wa Uswidi. Unajua kule kwetu si usema mtu akimwona nyoka akiona ngumu shtuka. Kwa hiyo mimi sidhani kama Ujerumani wataenda kuvana na Sweden kama venye walivana na Mexico saizi. Pengine je, ukimwalia Rudiger ambaye ni beki wa klabu ya Chelsea hajashirikishwa katika mtanange wa leo. Je, unafikiri kwamba iwapo atashirikishwa katika mchuano ujao dhidi ya Sweden, pengine ataweza kuleta mabadiliko katika mchuano huo? Sidhani, kwa sasa sina shida tashushwa na beki la Ujerumani. Nimekuwa sawa. Alicheza kushoto padding, amekuwa sawa, tulimuona hadi akipanda akijaribu kupiga shuti. Hajakuwa kwa ubaya, Kimmich alikuwa sawa, ukimwangalia Matamez alikuwa sawa, Boateng alikuwa sawa. Maybe machache tu ambayo inafaa kubadilishwa ni Matamez asipande sana. Juu walipandwa na ile pressure, kilichotokea ni nafasi iliyoachwa. Na pia ile makosa madogo madogo ndio nafaa kurekebishwa. Kwa sababu ukiangalia makosa madogo madogo ndio yaliochangia kwenye bao la kwanza la Mexico. So kwa nadhani wakati ujao Ujerumani wanapovana na Sweden wanafaa wawe makini sana na wahakikisha kwamba hawapotezi mpira kwenye maeneo hatari. Pengine najua wasele wanasema kwamba tusiwahesabu wale vifaranga kabla wajianguliwa, lakini hili kundi fa ni kundi ambalo lina Ujerumani, Mexico, Sweden na Korea Kusini. Kwa haraka upesi nikianza nawe Ramadhan Sigomba, ni nani unaona kwamba huenda akaibuka kidedea katika kundi hili? Kulingana na mimi naweza sema kwamba atakayeibuka kidedea katika kundi hili ni Mexico na Germany. Kwa sababu wako na tajriba, wako na wachezaji ambao wanaweza kuwavukisha kwenye kundi hili. Kulingana mimi naweza sema ni Mexico. Mimi ndampa Ujerumani atachukua uongozi kisha Mexico atamfuata. Maki kwa soka Papa Leonard, iwapo Ujerumani hawatakuwa makini katika mechi ambazo zinafuata, watapoteza hata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Mexico, alafu nafasi ya pili ni Uswidi. Wajua bwana anapozungumza siku zote huwa anazungumza kama asidi. Maana najua jana amefanya mambo lakini hayo tukuna yazungumzia pembeni. Kwa hivyo tukiachana na mambo ya Ujerumani na kundi lao zima, Brazil mara ya mwisho alitoa kitu hichi ni mwaka 2002. Walikuwa wakipiga dhidi ya Switzerland. Neymar, Papa Marcelo watakuwa na shuka dimbani. Tutajie nini katika mtunange huu? Samba boys, wanaingia uwanjani na Switzerland? Na Uswizi. Uswizi? Kikosi chao kiko sawa, ukiangalia kutoka Mchumani, Alisson, mabeki wale akina Miranda, Marcelo, Thiago. Ukikuja hapo kwenye ulinzi kuna Casemiro, kuna Fernandinho, Paulinho, Neymar mwenyewe. Huko shambulizi kuna Gabriel Jesus, kuna Coutinho. Wanapo upato. Lakini kutokana na tukichukulia kulingana vile tumeangalia mechi ambazo zimechezwa awali, wasikuje na ile urahisi, wasifikirie itakuwa hivyo rahisi. Haitakuwa nyepesi kwao. Wakuje pia wakiwa na umakini. Kwa sababu tumeangalia ukikubali timu ndogo kufunge, kuna nafasi kubwa aende ukapigwa ama ukapata tu sare. Wajua nasema hivi makusudi mwanzangu Ramadhan na Papa Leonard na mwanzangu Alphonse kwamba mwangalie Neymar. Amekuwa Paris Saint-Germain lakini hivyo hivyo jeraha limekuwa likimwandama, hajafanya sawa. Amepona jeraha limekuwa sawa, amesema kwamba kabla ya michuano hii alisema kwamba anarejea nchini Urusi na azma na ari ya kutaka kulitoa taji hili. Je, unaamini kwamba hii motisha, hii bidii na ari ambayo Brazil wametoa nayo nchini Urusi pengine huende kawasaidia kulitoa taji hili? Mimi kama shabikiki wa timu ile ya Samba Boys, almaarufu sana hivi tunaita Selecao kwa sababu ya mchezo wao vile wanavyocheza. Tunatumaini sana kwamba kombe hili mara hii linaenda Brazil. Na katika mchezo wa leo sitarajii chochote isipokuwa ushindi. Kwa sababu ukiangalia yale machungu ya mwaka 2014, kwa sasa hatuna budi ila tu kuonyesha umahiri wetu na kuhakikisha kwamba kombe hili linaenda Brazil. Wajua, mwangalie huyu mkufunzi wa klabu
ya Brazil ametumia ule ule mfumo ambao Joachim Löw kocha wa Ujerumani ametumia hii leo 4-2-3-1. Je, mfumo huu kwa mtazamo wenu na kwamba uende ukafanya kazi katika timu ya Brazil? Mimi kile ambacho nitasema ni kwamba mwaka 2014 wakati ambapo Ujerumani waliweza kumwaibisha mwana Brazil ilikuwa ni kwamba wale mabeki wa pembezoni kushoto na pembezoni kulia walikuwa wanapanda zaidi, wanasahau nyuma, wanawaacha wachezaji wa mabeki wakati unaona, na hilo ndilo ambalo lilikuwa linawaathiri sana kufungwa hata mabao saba unaona. Na wakati huu Dani Alves kabla michuano hii kung'ananga alisema kwamba atafanya bidii ili kufanya nini, kubaki nyuma zaidi ndiposa aweze kusaidia defense unaona. Alafu pia Marcelo pia wakati huu amesema kwamba ataweza kujirekebisha katika hali yake ya kupanda juu, kupanda na kushuka unaona. Na hilo litasaidia sana Brazil iwapo wale mabeki hawatopanda zaidi unaona. Alafu kuna kitu kimoja ambacho tena nikwenda kumalizia kwamba yule wale washambulizi wa Brazil wale washambulizi ni wenye umakini zaidi. Ukiangalia Neymar, angalia Coutinho, kuna Firmino, alafu kuna Gabriel Jesus. Na pia nilikuwa nataka kusema ukiangalia pia hata kocha wa Brazil Tite mara nyingi pia kwa mechi ambazo zimepita hivi karibuni amekuwa akimpendelea Philippe Luiz badala ya Marcelo kwa sababu hiyo mambo ya kupanda kwa overlap na kutritrit, kwa sababu Philippe Luiz si mchezaji wa overlap sana na kutritrit. But pia tunampata side wakati huu hawana Alves, wana Danilo. Danilo is not a good player in attacking. Kumaanisha wako sawa upande wa defense. Mimi ambapo unaona ni kuna shida kwa Brazil ni striking, kwa sababu ushambulizi wana tisa mmoja ambaye ni Gabriel Jesus, na tunamuona ni kijana mdogo bado. So mzigo wote uko kwake. Firmino anachezeshwa tisa. Si wote tunajua Firmino ndiye amefanya vizuri msimu huu na Liverpool, lakini si natural nine. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kutofautiana nayo, manake Brazil ni watu ambao wanatafuta mabao kutoka kwa Neymar ambaye anacheza pembezoni kulia, alafu kuna William pia atakuwa pale. William sasa hizo ndizo ambazo zitakuwa options ambazo Brazil watatumia iwapo yule namba 9 nambari 9 atakuwa weak unaona. Tukiangalia mechi ambazo zimepita ukiangalia nyingi tunapata ni A9 wanachangia, ndio mtatengeneza mabao kutoka huko nini upembezoni, lakini mkiwa na 9 ambaye anaweza tesa hapa inakuwa ni tunaita added advantage kwenye. Lakini tumemwona Gabriel Jesus tangu kutoka Manchester City kwa ile michezo ya cross ikitoka kwa Sane huku mara nyingi ende huko mvat na kuweka kitu. Kwa hiyo kulingana na mimi mchezo wa Brazil leo naona kwamba tofauti na Ujerumani. Ujerumani hawakuwa wanapiga cross nyingi. Lakini leo Brazil wanapenda kucheza mchezo wa cross ama pia ma wing wana cut in. Sasa kulingana mimi naweza sema kwamba Brazil wako kipaumbele kuchukua ushindi mchezo wa leo. Kwa hivyo umesema kwamba Gabriel Jesus, wengine najua tofauti naye kwamba huenda kaboronga, lakini kuna wale ambao wana imani naye kwamba alafu wajua mchezaji Neymar Junior ni mchezaji ambaye chenga zake haendi na line ya ile line. Huwa anaingia ndani chenga zake ndipo sa aweze kutoa shuti. Na hilo ndilo ambalo litasaidia sana Brazil. Jambo ambalo Ujerumani wameshindwa kufanya. Wako na mawingo wana cutting lakini hawataki kusonga mbele. Hawataki kupiga togwe. Lakini tofauti na Brazil, ukiweka Willian huko na Neymar, wale wakiingia ndani lazima wajaribu. Angalie kundi hili: Serbia, Brazil, Switzerland, Costa Rica. Serbia tayari hivyo hivyo washampiga mwana Costa Rica. Bao moja kwa sufuri tayari wapo kideleani katika jedwali la ligi. Hili ni kundi E. Sasa kundi hili mnalionaje? Je, Brazil watakuwa wanaondoa pale juu Serbia? Mtakapokuja. Nitasema hivi, Brazil asipochukua alama tatu kutoka kwa Switzerland na zaidi ya magoli mawili atakuwa anajieka upande mgumu. Kwa sababu nimeangalia vile Serbia inacheza, jinsi ambavyo Costa Rica anacheza. Costa Rica wana kasi. Na wamefungwa na kwa mpira wa ikabu ya Alexander Kolarov. Lakini ukiangalia wana kasi. Na inamaanisha hii group
si nyepesi vile tunaweza dania. Upande mwingine Serbia washajipatia mguu mmoja ndani. Wanahitaji tu waende wachukue pointi tatu nyingine na watakuwa tushwari. Na kulingana na nimesema kwamba natarajia Brazil kama shabiki, Brazil waweze kuwa viongozi wa kundi hili wakifuatiliwa na Serbia. Ndio. Wajua mimi binafsi kiniuliza ni kwamba naangalia hawa Switzerland michuano ya kujipima nguvu, umewapiga Japan mabao mawili kwa sufuri. Wakatoka sare ya moja kwa moja na Spanyol. Wakawapiga Panama mabao sita kwa nunge. Wakawapiga Greece bao moja kwa sufuri. Alafu hawa Brazil wamewashinda Austria mabao matatu kwa sufuri. Wakawapiga Croatia mabao mawili kwa sufuri. Wakawapiga Ujerumani bao moja kwa sufuri. Wakawapiga Russia mabao matatu kwa sufuri. Bila sikiniuliza ni mtanange mgumu. No. Kila mmoja amekuja na ari, kila mmoja na leo motisha kwamba mechi zangu zote kabla ya michuano huu nimezishinda. Kwa hivyo yule ambaye ateleza kidogo hatujituma, tutarajie mengine katika kundi hilo. Lakini ukiangazia timu ya Brazil kwa jumla, ni timu ambayo karibu mechi 20 hawajanusa ushinde. Yaani hawajashinda hata mechi moja. Naam, sasa mimi naona hilo ndilo ambalo litawasukuma zaidi kupatia motisha. Naam. Kwa hivyo ni kusubiri tunaje kama vijana wake Tite watakuwa nafanya kweli katika mtanange huo, kama watafanya haya haya ambayo Ujerumani na Joachim Löw, najua napozungumza hili binafsi, lakini tusizungumzie hili, tutakuwa tunazungumza pembeni Ujerumani kidogo. Najua wamewaangusha wengi wawekezaji. Nyi binafsi mnawekeza ama haya ni mambo Mimi nawekeza timu yangu. Lakini mnapowekeza mimi hata timu yangu siwekeza. Kwa sababu anaishuku, haiamini timu yake. Kuwekeza kupatia saa inaja. Ukiamini timu yako usiwekeze. Uiamini ndio kwa nini uwekeze. Unajua mnapofanya mambo haya ya kuwekeza mchunge sana watoto wasije wakalala nje pale nyumbani mnaporejea. Manake wakati mwingine ni soka bana, soka uende kufanya mambo hivi hivi. Pengine tukifunga mpango huu wa fataki za soka, nitawauliza kwa jumla hadi kwa sasa mechi ambazo zimechezwa, michuano hii kwa jumla mnaionaje michuano ya kombe la dunia kwa jumla? Kulingana mimi naweza sema kwamba nilikuwa natarajia kuona yenyewe kwamba kuna soka katika kombe la dunia. Na nikiangalia mchezo wa Saudi, mechi ya kwanza ilikuwa kusisimua. Tukakuja mechi ya Hispania na Portugal. Na Portugal ilikuwa mechi ya kusisimua. Vile vile Egypt walijikaza. Afrika nzima ilikuwa inaangalia kwa sababu ilikuwa timu ya kwanza kucheza kutoka Afrika. Na walionyesha mpira kusisimua. Nahisi kombe yenyewe ili ni kombe la dunia. Mimi kwa kuta sema mechi zote ambazo zishasakatwa zimekuwa za kusisimua. Mbona nisema hivyo? Ukiangalia hakuna mechi ambayo imetoka 0-0. Hamna. Kumekuwa na bao. Na sare ambayo imetokea ni sare ya bao. Ukiangalia. So kwangu mimi ndakwambia hii si kombe la dunia tu. Ni pambano ambayo timu zimekuja hapa, kuna bao. It's either unishinde, tusiposhindane tunatoka sare ya mabao. Na kwangu mimi nafurahia. Kwa sababu sisi mashabiki tunalipa ile get collection pale kwenda kuona mabao. Atuendi kuona sare. Mzangu Leonardo Mdimi, mimi kile kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba hakuna msafiri katika mashindano ya mwaka huu. Kila mtu anakuja na ushindi. Umeona Jerumani ameweza kushituliwa zaidi. Manake yeye ndio bingwa mtetezi. Na ameweza kuonyesha tu kwamba sisi kama Mexico tunaweza kutukawapiga wa mabingwa watetezi. Na hakuna msafiri katika mashindano hayo. No. Umetaja Jerumani nikakumbuka mimi nimeichukulia kama ni historia ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwamba bingwa Confederation haibukia bingwa wa World Cup. Naam. Sasa naishuku pia waende kaka ikawa tena. Awe kilingi chao ambacho huwa natembelea sijaje kuonyesha dalili gani kwa mwanadamu. Nimetumia historia sijasema utawe. Mimi nilikwambia kabla hatujaingia katika makala haya kwamba historia
na mitananga ambayo inagaragazwa kwa sasa nchini Urusi. Analosema ni kweli, manake mwaka 2009 bingwa wa Confederation, kombe la mashirikisho, alikuwa Brazil na hakushinda chochote katika mashindano ya kombe la dunia. Afrika mwaka 2014 Brazil pia aliweza kuteua, aliweza kutoa lile kombe la Confederation na kuweza kutoa kombe la kombe. Historia huwa ni muhimu sana hususan kuweza kuganga ajaya. Kwa hivyo ni mambo ambayo tulikuwa tunasubiria tuone ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri pale nchini Urusi. Kuna kwamba je, Ujerumani atakuwa anafanya kweli na kuhakikisha kwamba lile kombe analitetea, manake ndio bingwa mtetezi, na Joachim Löw atakuwa anafanya nini kuhakikisha kwamba kile kitu kinarejea nchini kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo ni kushukuru vipi wewe mtazamaji kwa kuzidi kuitazama runinga yako ya KTS, na hususan ni kipindi hichi cha Fataki za Soka. Endelea kujumika nasi kila siku, manake tutakuwa tunakuletea uchanganuzi mbashara kila timu ambapo itakuwa inacheza, si tuko tunaleta uchanganuzi wa moja kwa moja. Kwa hivyo kutoka kwangu Askofu Injili ya Soka, niwashukuru pia wachanganuzi wangu Ramadan Omar Sigomba, Kochare, na vile vile mwaki kwa siku nyingi Papalo na Dimdinyu kwa kufika studio na kuhakikisha kwamba tunafanya kweli katika makala haya ya kuhakikisha kwamba tunawaletea watazamaji uchanganuzi wa moja kwa moja na uchanganuzi ule uliokwenda skuli. Kwa hivyo leo nakuaga kwa kuambia kwamba siku zote wimbo wa taifa upigwe kwenye disco. Kwa heri.